Kila mmoja anavutiwa na mwenzake. Hisia hizo zilikuwepo tangu walipokutana mara ya kwanza. Wanajali kusemezana na kuelezana mahitaji yao. Je, wameamua kusubiri? Kuwa waaminifu? Au kutumia kondomu? Hatutojua watakachoamua, ila wana uhuru wa kuchagua ili waishi. Unachagua kuishi vipi? Je, unaishije? Usione soo, sema naye kuhusu kusubiri, kuwa waaminifu au kutumia kondomu. Ishi. Yama. Usione soo, sema naye. Ishi stars. Yeah. Una na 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 na. Usione soo, sema naye. Subiri wewe na yule umpendaye. Tumia kondom ukikutana naye. Kavu kavu sidiriki, bora wachane naye. Come on. Hakuna kitu kizuri kama uaminifu kwenye maisha yako. Usiogope kusema kusubiri kwa uaminifu au kondom. Usione so sema naye kusubiri kuwa mwaminifu au kutumia kondomu. Usione so sema naye kusubiri kuwa mwaminifu au kutumia kondomu. Yama. Sema naye. Washikaji zangu we, sukari mengia shubiri, uwazi tuweke mbele, msione so nge kusu subira. Washikaji msione so nge kusu kinga. Washikaji msione so usione so sema naye. Anayekupenda kuwa wazi sema naye. Kama ataki sema achana naye, kuwa mwamini ili wepuke bala. Wengi wamekuja na wengine wamekwenda, tuliobaki kazi kwetu kujepusha. Kondom subira uamini, usisingizie wako udhaifu. Usione so sema naye kuhusu kusubiri kuwa mwaminifu au kutumia kondom. Usione so sema naye kuhusu kusubiri kuwa mwaminifu au kutumia kondom. Janga hili ni la kwetu wote. Tutafanyaje tulitokomeze? Kama unashindwa kutumia kinga, basi hebu subiri kijana wewe. Kampenda yeye je, utajuaje kuwa hana nana? Hata kama anatabasamu kali, haina maana kuwa anajali. Hata kama tamu kama sali, kuilamba ni yako hiari. Usiamini kwa maneno, usingoje kwa mfano. We dada, usipata waka mucho ndani unafukuto. We kaka. Kama menona, uspime kwa kuona. Hiyo ni noma, iweje ufe kwa ngoma. Napenda ishi, sisipendi mazishi. Tamalizika tukiendekeza ubishi. Usione so mwenzio kusema naye. Unja ukinyo utaki utakufa naye. Ishi muda mrefu, ishi kwa uaminifu. Tusemaya ndio kinga, iliyo kamilifu. Siku zinayo kwenda, mambo yanaharibika. Mimi naitwa Stara Thomas. Yama. Benjamin wa mambo jambo hapa. Hi, naitwa Polinzo. Hey, naitwa Mr. Paul. Trisha Mgisha. Hello, naitwa Banana Zoro. Kila mmoja anajeleza tofauti. Kujeleza ni njia ya kuishi na kujiepusha na maambukizo. Unachagua njia gani kuishi? Usione so, sema naye kuhusu kusubiri, kuwa mwaminifu au kutumia kondomu.